Mchungaji Hananja amesainiwa EFM akiwa kama mtangazaji na amejiunga katika timu ya Lilian Mwasha na mkandamizaji Masanja kwenye kipindi cha dini. Akimtambulisha mchungaji huyo mkurugenzi wa EFM na TVE, Majizo ameeleza dhima yake ya kuleta kipindi kile kwenye media ambapo anaamini ndio itakuwa kipindi bora Afrika cha dini. Majizo amemtambulisha Hananja mbele ya waziri mwenye dhamana ya habari, Mheshimiwa Nape Nnauye. Kwa nini tusimshukuru Mungu katika ibada? Karibu sana uwasalimie watu wa Mungu. Hallelujah. Hallelujah. Haifikia kwa nguvu, kila sauti na mahali pake. Kuna sauti ya sebuleni, kuna sauti ya tumbani. Hata wapiga debe wajenda kule jioto wana sauti yao maalum. Najua wewe mpiga debe. Hallelujah. Kuna wakati fulani nilienda kuona mgonjwa pale hospital. Kwa saa sita mchana, alafu nimebeba Bible na ninakola. Alafu ule mlinzi mlangoni akawa ananizuia. Saa sita. Kule ndani ananipigia simu mgonjwa. Njoo niombe bwana, naona maisha yanasonga mbele. Naanza kuwa raia wa nchi mbili pia pacha. Sasa mlinzi ananikataza mimi. Alafu mlinzi akaniuliza, "Wewe nani?" Ananiona ninakola. Na nina Bible, nikamwambia mimi daktari. Akasema, "Kwa jeuri yako utaingia." Nikamwangalia yule mlinzi mwanamke. Nikaona huyu anataka kuvuruga mpango wangu. Mimi ndani sio maombi tu, kuna hesabu yangu pia. Nela kunizuia pia hesabu yangu pia. Nani ningia kule ningepiga fire na hesabu ningepokea. Nikafikiri ndugu yangu Masanja, maana Hananja na Masanja. Mwisho ja. Hebu nimeshangaa njanja. Nikafikiri nikamwambia sasa, akaniambia kile ndio mnapiga kelele maombi yenu. Na makelele yenyewe nikamwambia sio mimi. Kaza ndio nyinyi mnapiga makelele, ngoja mpaka saa 10. Nikamwambia saa 10 kuanzia saa 6 hii. Nikamuuliza jina unaitwa nani? Akasema Elizabeth. Nikasema kumbe wewe Mkristo. Nikamwambia basi ngoja tulia, wala sitaingia ndani. Yale maombi ya wagonjwa na kuombea wewe. Akasema Aliposema nikajua mwoga kumbe, nikainua Bible. Ndio akasikia mageni, nikamwambia tulia. Akasema wewe mzee nenda, nikatembea kama mwenye nini. Nikapiga faya na mshumaa wangu nikapokea taratibu. Ndio maana sauti ina mahali pake, amen. Wewe ukasimama mbele kama afande, ukasema mbele tembea tembea. Wewe mwizi akakuja kusema wewe mwizi. Anakuwa mwizi alikuwa shemeji yake. Hallelujah.